أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ورأى الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزى الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ikiwa tuko katika suratu talaq na suratu talaq kama jina lake ni sura inayozungumzia masala ya talaq. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kumhutubia bwana mtume akamwambia, ya ayyuhan nabiy idha talaqtum nisaa fatalliquhunna li'iddatihin, ewe mtume mtukufu wa daraja, mtakapowapa talaka wanawake, basi sio kutoa talaka tu, waacheni. Kuna hesabu maalum. Tumezungumza kwa kirefu kwamba mtu anapotaka kutoa talaka ahakikishe amempa mkewe talaka katika tahara, akiwa mkewe yusafi, tena tahara ambayo lam yufsiduha, tahara ambayo hakuichafua, yani awe mwanamke hayuko katika dauri ya haidh, wala asiwe kwamba katika ile tahara ambayo alikuwa nayo aliwahi kumwingilia pale. Ahakikishe kwamba akimwacha, amwache katika nyakati maalum ambazo Uislamu umenasihi kumwacha mwanamke hapa. Kwa hiyo hufai kumwacha akiwa katika hedhi, wala hufai kumwacha akiwa katika tahara, tahara ambayo umemuingilia. Kwa hiyo wala unatakikana umsubiri ajitahirishe, akitahirika sasa umwache kabla ya kumuingilia, au umwache akiwa mja mzito ana mimba. Kwa hiyo talaka mtu akiacha akiwa mja mzito inachunga. Tumezungumza nafikiri katika aya za nyuma huko masala haya kile. Tukazungumzia pia vile vile eda. Eda ya mwanamke wa kawaida au ya mdogo au ya mwanamke ambaye hatoki tena damu ya hayo. Tumezungumzia kuna miezi mitatu, kuna kurui tatu. Vile vile tumezungumzia masala ya uchaji Mungu katika kadhia na suala zima la talaka. Tukasema talaka ni kitu ambacho sio kizuri. Mwenyezi Mungu miongoni mwa vitu halali ambavyo anavichukia basi kimoja ni talaka. Kwa hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume anasema katika hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar, abghadu alhalali ila Allah talaq. Maana ya nini? Halali inayochukiza mbele ya Mungu ni talaka. Kwamba ni halali lakini inachukiza. Kisha katika hadithi nyingine bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man afsada imra'atan ala zawjiha, hayuko katika kundi letu Waislamu mtu ambaye atakwenda mbio kuhakikisha talaka inatolewa kwa mwanamke fulani. Haya ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu, kwamba utamwona mtu anakwenda mbio ahakikishe kwamba bwana fulani kamwacha mkewe, au anakwenda mbio mwanamke ahakikishe kwamba mwanamke fulani kaachwa na mumewe, labda nafasi ile anaitaka yeye aingie yeye. Sasa tuna wanasi walikuwa na tabia kama hizi. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna, asijihesabu kwamba ni mmoja katika sisi.
kwa maana kwamba asijihesabu kwamba yuko katika kundi la mtume Muhammad la waislamu wa kweli. Man afsada ra'atan, yule ambaye atatia ufisadi kwa mwanamke ala zaujiha, akiwa na mumewe ili talaka ipate kutolewa. Kwa vijineno vijineno, kwa majungu anayoyapika, kwa usabasi na namima na usengenya na vitu kama hivyo. Sasa mtume sala salam anataka kuonyesha ubaya zaidi wa jambo hili la talaka. Anasema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ba'sin faharamun 'alayha ra'ihatul janna. Maana hadithi hii tupate kuona uzito wa jambo hili na ubaya wa kitu kinachoitwa talaq. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye amemuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, basi kwa kauli ile ya kumuomba mumewe kwamba niache, nataka talaka yangu, tena bila ya sababu, basi mwanamke yule ajijue kwamba ni haramu kuingia peponi. Acha kuingia, hata ile harufu ya nyumba ya pepo hatoisikia, kwa sababu tu duniani alimuomba mumewe talaka bila ya sababu. Twende tuwaambie wake zetu, tuwaambie dada zetu, tuambie mama zetu kule majumbani. Tizama mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu ubaya wa kilima niache. Niache niandikie talaka ukisema kilima hicho. Sababu nini? Niatizama. Mara nyingine mwanamke anasema niache, lakini kweli ana sababu ya msingi. Na wewe mwanamme sio unashabikia tu maneno haya kwamba la kumbe, tizama anasema niache haramu. Haruku haisiki, umemfanya nini mpaka akwambie niache? Kuna nini kati yako na kati yake? Sio tunawadhulumu wanawake? Jambo gani lilompelekea mpaka atamki? Na we mwanamke, hata kama kuna sababu, kuna misingi maalum ya kufuatilia, sio kukitamka kilima hiki. Lakini kuwe na tawazun, kuwe na mizani. Ayyuma mra'a, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaqan, amemuomba mumewe talaka, min ghairi basi, bila ya sababu ya msingi. Labda tu leo imepita siku kuu yake, au imepita siku yake ya kuzaliwa, mwanamke hajafanyiwa birthday, basi anakurupuka, mimi hujalifanyia birthday mimi, nataka talaka yangu. Hiyo sio sababu ya kuombea talaka. Au hajanunuliwa kitu fulani, basi ndo talaka. Au hajafanyiwa ihsani fulani, ndo talaka. Akiomba talaka katika sababu ambazo sio za msingi, mtume anasema acha kuingia peponi kuisikia harufu, kwa sababu mara nyingine ukiingia ndani ya nyumba utasikia harufu ya nyumba kama inanuka au inanukia, na pepo ina harufu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Miraji alisikia harufu nzuri kwa mbali, akamuuliza Jibril, hii harufu vipi? Akamwambia hii ni harufu ya pepo. Hii sauti vipi? Akamwambia hii ni sauti ya pepo. Na haya maneno, anasema maneno ya pepo. Inasemaje? Ya Rabbi, qad kathurat hariri wa sundusi wa istabraqi wa huri. Ya Rabbi, mafuta manukato yamekuwa mengi. Wake wanawake wa peponi wamekuwa wengi. Sundusi, nguo nyembamba na nzito, hariri, dhahabu, almasi. Niletee ya Rabbi ulichoniahidi. Hii ni pepo hiyo, ina harufu yake, ina kauli yake, ina vitu vyake, inazungumza. Kwa hiyo harufu ya pepo ni haramu kwa mwanamke aloomba talaka bila sababu. Na hakuna kati yetu hapa ambaye ameoa hajawahi kutamkiwa na mchallenge mmoja, mtu yoyote katika sisi, kuanzia sisi vijana mpaka watu wazima, ambaye hajaambiwa na mkewe niache bila ya sababu. Na ndio maana sisi Waislamu wa kiume ndio tukapewa sisi talaka, kwamba talaka biyadi rajul, mwanamume ndio ana haki ya kutoa talaka, au huyo ndio mwenye ahluli kutoa talaka, sio mwanamke. Kwa sababu Mungu ametuona sisi tuna uwezo, tuna hikma, tuna nguvu, tuna busara. Wanaume
na tumejaliwa arrijalu qawwamuna ala an-nisa, ndo walinzi kwa sisi, ndo wa kumprotect mwanamke, wa kumtizama, kumhurumia mwanamke. Sisi tunaweza kuyaona maslahi ya mwanamke zaidi kuliko yeye mwenyewe kuyaona maslahi yake. Kwa hiyo Mungu akatuambia sisi ndo wenye talaka. Kwa hiyo tufikirie hali zao dhaifu wanawake. Lakini sasa ingekuwa wao wanawake ndo Mungu kajalia talaka wanatoa wao, sijui ingekuwa. Mimi ingekuwa nimeacho mara 10, wewe 20, wewe 30, kila mmoja ingekuwa na hesabu zilizokuwa kila siku tunaachwa tu bila sababu, kwa sababu wao hawafikirii vitu kama hivi, na wao wana udhaifu fulani, ndio maana Mungu kawanyang'anya tumepewa sisi kwa maslahi yao wao. Kwa hiyo kule kupewa sisi talaka kwamba sisi ndio tunaweza kutoa talaka ni favor vile vile kwa wanawake. Tizameni mujtama wa watu wa Ulaya, hawa wazungu, mzungu au wanawake hawa wa kizungu, wao wana haki ya wao vile vile kumdivorce mumewe. Maisha yao yanakuwaje? Kwamba kitokea kitu chochote tu talaka, mahakamani sign papers za talaka yamekwisha. Sio kama sisi, dini yetu inaforce wasia. Kwa kama talaka ni kitu kibaya, basi kisiombwe mara kwa mara. Na laana Allahu kulla mitlaqin zawwa, Mungu hampendi anamlani kila mwenye kuoa oa na kuacha acha. Manake kama unaoa oa kwa tahassun, kwa sababu za tahassun. Lakini zawaj talaq tena bila ya sababu, bila ya maana yoyote. Lakini tukazungumza mwisho wa yote kwamba talaka mfano wake huja wakati ikawa ni lazima itolewe. Ndio maana baadhi ya ulama wameweka talaka kwa daraja fulani. Kuna talaka wajib, kuna talaka mubaha, kuna talaka inafika wakati na kuwa mandubi, na sisitizwa lazima kutolewe talaka kwa vipengele fulani fulani fulani. Sio yametokea ya kutokea. Unasema Mungu anasema, Mtume anasema, abghadul halali ila Allah talaq, simwachi huyu mwanamke wakati amefanya ya kufanya makubwa yaliokuwa hayana mbele hayana nyuma. Ukasema hadithi inasema usiache mkeo, abada. Kuna nyakati maalum za kutizama kwamba hapa sasa inastahiki kutolewa nini talaka. Tukasema vile vile talaka ni kama mfano wa mgonjwa. Mgonjwa anapoumwa mguu anakwenda kwa daktari. Daktari akifika hospitali hamwambii panda kitandani, lete msumeno, kata mguu. Hapana, ile ndo talaka. Kwamba limekosekana tu jambo pale nyumbani, toa talala. Daktari atautizama mguu, atamuuliza mgonjwa, kutokea lini umeumwa? Leo wiki ya pili. Nini sababu ya kuumwa kwako? Niliteleza nikaanguka. Basi wacha tutizame mguu. Atautizama, baadaye daktari atatoa na yeye mulahadhat, huu mguu bwana kidogo umepinda hapa, au kuna muscles kidogo zimekatika, au kuna, atatoa mulahadhat. Akisha atamwambia tunakupa dawa hii na hii na hii, nenda katumie. Sawa sawa kabisa na wewe unavyoishi na mkeo pale nyumbani, kwamba likitokea la kutokea, taamali na mkeo kama vile daktari alivyotaamali na mguu kwa mgonjwa. Akirudi nyumbani atakaa, baadaye mgonjwa atarudi tena kwa daktari, mguu zile dawa hazikufaa. Atamwambia daktari, kutokea nilipoondoka hapa maumivu yamezidi badala ya kupungua, na utizame mguu huu umebadilika rangi leo. Daktari atautizama, ataambia leo hebu nenda akafanya x-ray. Atakwenda x-ray, atapiga picha, taonekana ndani yake kuna habari mbaya. Atamwambia huu mguu ndani yake sasa umeingia maradhi ya kansa, na maradhi haya ili tupate kuzuia sumu isiingie katika mwili mzima, itabidi tuukate huu mguu ili maradhi yasienee katika mwili mzima. Mguu pale ndipo utakapokatwa, baada ya kwenda na kurudi, kupewa dawa, kupewa nasaha. Sasa talaka ndivyo inavyotakikana. Mara nyingine huwa hakuna budi, sasa ni kama mguu ambao utaoza,
ukiuacha bila kufanya talaka na utaharibu mwili mzima. Kwa hiyo pale inakuwa advisable mtu kutoa talaka. Na vitu hivi tumevieleza kwa kirefu, na mwenye kutaka zaidi atarudi katika darasa zetu zilizotangulia katika sura At-Talaq. Bismillahir Rahmanir Rahim, askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alayhin wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahun فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَإِنْ تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا لو تتزمل زي آية بإذن الله تبارك وتعالى بعد ya mtu kutoa talaka kumwacha mkewe, kwamba istasaba al-ilaj ala rijl au isaq, tiba imeshindikana juu ya mguu ule, mguu umekatwa, ndo red card, ndo talaka. Sheria inamwambia la tukhrijuhunna min buyutihim, usimtoe nyumbani kwako, mwache pale pale nyumbani. Hikma yake nini? Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kukatokea kitu, na kitu chenyewe ni kurudiana baina ya mke na mume, kwa sababu lengo sio kuachana, lengo ni kukaa pamoja. Kwa hiyo umemwacha talaka ya kwanza, mwache pale pale nyumbani. Sheria inakuambia la tukhrijuhunna min buyuti wala yakul, wala wao wasitoke. Lakini hivi sivyo tunavyoachana. Kiachana siku hizi, chukua kila kitu chako kwenu. Kwani kwanza hata mwanamke anangojea kuambiwa hivyo? Ukishamwambia talaka anakusanya kila kitu chake kwao. Sasa wewe usiseme toka, wala yeye asitoke akaenda. Akae pale pale nyumbani kwao. Sasa ikiwa amekaa pale nyumbani kwako imekulazimu kila kitu. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Nafaka sakan, ndo askinu hunna min haithu sakantu, mkiwa acha wake zenu wana haki au nyie ni juu yenu, ni lazima, ni wajib kuwaeka mahala ambapo nyie mna uwezo napo pa kuwaeka. Askinu hunna, wapeni sakan, maana nyingine kwamba wewe ni lazima umweke, umpe nyumba, yani umpe mahala pa kukaa, si unamwacha unamtoa. Askinu hunna min haithu zakantum, waekeni mahala ambapo mtajaliwa kuwaeka, pale mnapokaa nyie nyumbani kwenu, ambapo ni nyumba yake mwanamke, akae pale mpaka kumaliza ida yake. Askinu hunna min haithu zakantum min wujudikum, kwa kadri ya uwezo wenu. Wala tudharruhunna litudayiqu alayhinna, wala msiyafanye ya madhara kutaka kuwatia dhiki wanawake. Kwa maana gani? Kwamba mara nyingine mtu anamwacha mkewe, lengo lake anataka kumtia dhiki na madhara. Zimebaki kama siku mbili eda imalizike, anamwambia nimekurudia mke wangu, nimekuregea. Baadaye anamwacha tena,
anakaa zikifika siku mbili na kipande, anamrudia, nimekurudia tena. Yani hii walikuwa wakifanya kabla ya Uislamu, kumtia dhiki mwanamke. Sasa na Uislamu ukaja ukaambia wala msiyafanye mambo kama haya. Au pale nyumbani kamuacha mkewe, lakini anamfanyia vishindo mpaka yule mke aseme sikai tena nyumba hii, naonyeshwa maajabu, ndo kumtia dhiki. Mara nyingine inachupa mipaka mpaka anakuja mwanamume na wanawake wengine ndani ya nyumba, mkewe mtalaka wake yuko pale pale anatizama. Ndio mambo kama haya Uislamu unasema ni ya kishenzi, watu waachane nayo. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudaruhunna, wala msiwadhuru, litudayiqu alayhinna, kuda kuwatia dhiki wake zenu watalaka. Hii ni kwa mwanamke aloachwa talaka rajiia, lazima awe sakan, lazima apate nafaka. Talaka ile rejea ambayo kuna haki au kuna uwezekano wa mume kumrudia tena mkewe, ndio inaitwa talaka rejea. Kwamba ukimwacha mkeo talaka moja, una haki ya kumregea. Na ukimwacha talaka ya pili, una haki ya kumregea. Ukimwacha talaka ya tatu, una haki tena ya kumregea mpaka atakapokwenda kuolewa na mume mwingine. Kisha muache kwa hiari yake, kisha baadaye wewe ndio unaweza kwenda kumuoa ikimalizika ida yake. Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Akimwacha mtu mkewe talaka tatu, si halali tena juu yake mpaka akaolewe na mke na mume mwingine. Talaka tatu ni talaka bainunatun kubra. Akaolewe ndoa ya kisheria, unamtaka tena mkeo? Ndio namtaka. Lakini talaka zako umemaliza. Umeikiwa talaka tatu, umezipiga zote, umezimaliza. Sasa unamtaka vipi? Bado mimi na yeye watoto watapata shida. Basi kama unamtaka, talaka zimekuisha, itabidi aolewe na mume mwingine kwa hiari. Tena sio ndoa ya mipango ya kupanga. Wengine wanapanga kwamba bwana yule mtoto mie bado namtaka, lakini sasa sheria inasema ba, kwa hiyo bwana chukua hizi pesa wewe jifanye ndio unakwenda kuposa. Baadaye ukishamuoa usimfanye chochote, kaa naye kidogo, jibabaishe, mpige talaka. Kisha mpige talaka, narudi tena kwangu katika hifadhi yangu. Hii ndoa hii ya kupanga. Na watu wajanja kama hawa, Uislamu ulijua kwamba watakuwepo. Ndo katika vitabu vya fiqhi ikawekwa kuna mlango wa zawajul muhallil. Huyo anaitwa muhallil, mhalilishaji. Yeye kazi yake kuhalalisha, eti anahalalisha mke wa huyu aliyompata laka tatu aje awe halali yake. Kaitwa nani? Muhallil. Hawa wajanja kama hawa, Uislamu ulitambua kwamba watakuwepo. Kukatokezea mtume akasema maneno juu yao, la anallahu almuhallila walmuhallila la. Bwana mtume amemlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa. Mwenyezi Mungu anamlani mwenye kuhalalisha na mwenye kuhalalishiwa, kwa maana kwamba yule atakayekwenda kumwambia kamuoe fulani ili apate kuja kuwa halali kwangu amelaaniwa, na yule atakayekubali kwenda kuoa kwa kumhalalishia mwenzake vile vile atakuwa amelaaniwa. Nini maana ya kulaaniwa? Maana ya kulaaniwa ni kufukuzwa katika rehema za Mungu, kwamba wewe humo, kama kuna rehema ambazo tunahesabiwa sisi tuzikimbilie, zipo rehema ambazo sisi tunahesabiwa tuzikimbilie tukaingie ndani yake, wewe rehema hizi leo unazikwepa, unasema sina haja nazo. Ndio maana ya kulaaniwa, almatrudu min rahmatillah, umekimbizwa au umefukuzwa katika rehema ya Mungu, kama alivyofukuzwa nani? Ibilisi. Sasa kama tupo vijana, kazi yetu kuhalalisha, tujue tuna laana. Na ikiwa mtu yupo kazi yake anataka kuhalalishiwa aliyekuwa mkewe apate kuja kwa halali yake, ndio maana ukaambiwa talaka sio kitu cha mchezo. Juzi
kama wiki mbili tatu hivi zimepita, nilipata kuwashuhudia watu wawili walokuja kuuliza masala nyumbani kwangu. Wanawake wawili, mmoja mdogo kidogo na mmoja mkubwa mtu mzima. Anasema huyu bibi ni mke wa mtu ambaye mumewe kamuacha talaka tatu. Na talaka hii hapa. Lakini alikuwa mlevi, alikuwa kalewa usiku. Sasa asubuhi ameamka pombe imemtoka. Mkewe ndo kishafunganya, kishaondoka, kishakwenda kwao, talaka tatu. Sasa analia tu kuanzia asubuhi, mwanamume anamtaka mkewe. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi analia tu, sisi tumemwacha huko analia, anamtaka mke wangu. Na ukiona mwanamume analia, jua kuna habari kubwa. Kwa sababu sio kawaida yao. Amekumbuka ihsani, labda kwanza amekuja mlevi. Ndio maana tukaambiwa Mtume saa salam kalani watu kumi katika pombe. Mtume nasema alhamru ummu lkhabaif, pombe ndo mama wa maasi yote. We kunywa pombe utakufanya kila aina ya maasi, kama kuua utaua, kuzini utazini, kufanya ufuska wa aina yoyote utafanya, kwa sababu umekunywa pombe. Ndo Qur'ani kalaani ikasema innama alkhamru walmaisir walansab walazla rijisun min amali shaitani fajtanibu. Kaeni mba ijtinab, manake pombe iko huko, wepita huko, fajtanibu. Leo huyu kalewa kenda kutoa talaka zote, kaandika we si mke wangu, asubuhi pombe imetoka analia. Na wanachuoni wana maneno yao mazito. Wanasema mtu yoyote ambaye ametoa talaka kwa mkewe kwa sababu ya ulevi kichwani mwake, talaka ile itahesabiwa, kwa sababu yeye mwenyewe amekwenda kuifisadisha akili yake kwa mkono wake. Japokuwa iko kauli ya baadhi yao wanasema kwamba talaka haihesabiwi kwa sababu yule hana akili, lakini wengine wakaikubali kwa sababu ya kumtia adabu. Tukisema hivyo kila siku atakuwa anakwenda kulewa na kuja kutoa talaka. Kwa kuwa kaambiwa huyu mlevi hana akili, kesho atakwenda. Nani alimtuma akalewe? Sasa anapewa ile adabu asije tena akenda akalewa. Lakini talaka yenyewe haikuwa na mipango ya kitalaka. Nikawaambia nendeni kwa kadhi. Mi sio kadhi. Wakaenda kwa kadhi aliowaozesha, na huko kadhi akawapa fatwa. Nimetaja kisa hiki by the way kuonyesha ile faida ya mtu kupewa talaka tatu na kutumia kwa njia za busara. Unazo tatu bwana, una uwezo wa kumwacha kisha ukamrudia, kumwacha tena ukamrudia. Ukimwacha tena ya tatu, ujue kwamba huwezi kumrudia mpaka aolewe na mume mwingine. Tena akiolewa za watu sharii, akae naye mumewe mpya, alale naye, kwa maana kwamba afanye kitendo naye, kisha baadaye amuache kwa hiari yake bila kulazimishwa wala bila mipango. Alafu sasa utakuja wewe baadaye, utakuwa halali kwenda kumuoa baadaye. Ukifanya kiujanja ujanja haiswihi, laana itakuthubutikia. Ndio Mtume alimgundua mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alipoachwa na mumewe akaolewa na mume mwingine, akashtakia kwa Mtume, ya Rasulullah, mume wangu huyu mpya ana matatizo, ana mashaka, siyapati yale ambayo nilikuwa nikiyapata kwa mume wangu yule mwingine, kuna vitu anavikosa, kana kwamba manake anataka kurudi kule kwa mwanzo. Bwana Mtume kamwambia la, hatta yadhuqa usailatak wa tadhuqi usailata, hamna njia ya kurudi kule mpaka aonje kile kilicho, yani akatumia lugha, mpaka aingiliane nawe mwingiliano wa kwamba
amefanikisha mambo yake bila ya matatizo yote, lipatikane dhuhuli sahihi kabisa. Hakuna ujanja wa kurudi kule, au hakuna ujanja wa tahlili, au hakuna ujanja wa kumleta muhalili kwamba akaoe alafu atoe talaka mkeo apate kuwa halali yako tena. Kwa hiyo ukishamwacha talaka tatu inaitwa bainunatul kubra, hufai tena kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hiyo askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, wake wale ambao mumewaoa na talaka zenu hazijakitimia kuwa tatu, na haki ya sakan na haki ya nafaka kuwapa. Zikitimia talaka tatu, baadhi ya ulama wanasema sasa hapo yamezungumzia wanawake wenye kuachwa tu ambao wako chini ya talaka tatu, au hapo katika bainunatul kubra, au ile talaka kabla ya duhul vile vile. Lakini sasa imeshafika bainunatul kubra, umeshamwacha talaka tatu, la sukna laha wala nafaka. Wanazungumza kwamba hakuna sakan wala hakuna nafaka kwa mwanamke ambaye talaka tatu zimekwisha. Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadana hamlahun. Sasa hao wanawake ambao mmewaacha talaka tatu ikiwa ni wajawazito, lazima muwape nafaka, posho, chakula, muwatizame, kwa sababu wako katika muda ambao ni mrefu. Labda na tunasi tumesema kwamba mwanamke mwenye mimba eda yake kumalizika ni kuzaa kwa mimba yake. Wa ulati hamlin ajaluhunna ayadana hamlahun, ulati lahmal, na wale wenye mimba. Wa ulati lahmal ni wanawake wajawazito. Wa ulati lahmal ajaluhunna ayadana hamlahun, muda wao waeda ni kumaliza kuzaa mimba zao. Alitokea mwanamke anaitwa bibi mmoja katika kabila la Aslamia. Huyu bibi alifiwa na mumewe, kwa hiyo atakuwa hivyo katika eda kubwa ya miezi minne na siku kumi, arbaatu ashhurin wa ashra, eda ya mfiwa. Baada ya siku 40 akajifungua, alikuwa mjamzito. Mumewe kafa baada ya siku 40 akajifungua. Baada ya kujifungua akaanza kujipamba pamba, akaja msimamizi wake akamwambia, mbona umejipamba umejiremba, naona unataka kuolewa, huolewi mpaka ifike miezi minne na siku kumi. Akamwambia, la, nitakwenda kwa mtume. Akamwambia, Rasulullah, mume wangu kafa leo siku ya 40 kutokea kufa, nikae mpaka miezi minne? Akamwambia, la, wewe umemaliza eda yako, kwa hiyo kama unataka kuolewa olewa, kwa maana kwamba eda ya mwenye mimba akishazaa tu imekwisha, angojei tena ile miezi mitatu au miezi minne na siku kumi. Kwa hiyo mwanamke huyu ilipofika siku ya 40 akajifungua mtoto, baadaye akawa ameshaondoka katika eda, akaolewa. Sasa Qur'ani inasema, wa in kunna fa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhin, ikiwa ni wajawazito wake zenu ambao mmewaacha labda talaka tatu, na wana watoto wenu wamewabeba katika matumbo yao, basi wapeni nafaka, fa anfiqu alayhin, kwa sababu kilichokuwa katika tumbo ni cha kwako, mtoto wako yule. Sasa utamwacha tu mwanamke na mimba, na umemtia wewe mimba, humpi chochote, humnunulii supu kampa, kamnunulia fruit ukampa apate nguvu, ili mtoto wako apate kukua katika mazingira mazuri, ukampa nafaka, lazima utumike kwa ajili ya mtoto yule. Fa anfiqu alayhin hatta yadana hamla, tena huduma hiyo utahudumia wewe mpaka ajifungue mimba ile. Sio unamemwacha na unamwacha na mimba yake, humshughulikii, humuulizi, humtizame. Hivi vijana ndivyo tunavyofanya. We vipi, mbona humshughulikii mtalaka wako? Kambia, kwanza mimi na hakika gani kama ile mimba yangu? Anauliza, na hakika gani mimi? Sio yangu ile, ya nani? Alafu akija akizaliwa utamtaka, utasema mtoto wangu. Hukuhudumika kitu chochote, umemwacha mwanamke anahangaika na tumbo lake la mimba.
Kwa hiyo Qur'ani inatusisitiza kwamba ikiwa wanawake ni wajawazito tumewaacha, basi tuzilee zile mimba zao, fa anfiqu alaihin hatta yadana amlahunna, tuhudumie mpaka wakizae kile kilichokuwa katika matumbo yao. Fa in ardana lakum, wakishamaliza sasa kuzaa, ina maana kuna kunyonyesha. Sasa wana haki ya kusema nitamnyonyesha huyu kwa sababu ni mwanao na ni mwanangu vile vile. Wana haki ya kusema bwana nishakuzalia mtoto wako huyo, mchukue. Haya, akikupa utakwenda kumnyonyesha nini wewe? Kwa hiyo pale uchukue vile vile mazungumzo ya busara na mzazi mwenzako. Mwambie mnyonyeshe vile vile, na kuhudumia nitahudumika mie. Malipo yako juu yangu vile vile kwa sababu namnyonyesha mwanangu. Yakisha mzaa umemhudumia, sasa hivi muhudumie akiwa namnyonyesha. Dufa in ardana lakum, wakikunyonyesheni watoto wenu, basi vile vile faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao. Mke, mwanamke ananyonyesha mtoto kisha unampa ujira wake, kuna huduma vile vile unahudumika. Ukiangalia Uislamu unavyofuata na vile Waislamu wenyewe tunavyoishi, baid kulla albu'd, ndo tukiachana kila kitu kimekwisha. Hakuna kutizama watoto, hakuna kutizama mimba, hakuna kuhudumia kwa sababu ananyonyesha. Atakwambia mimi na wewe ba kwisha kabisa, mimi na wewe kila kitu finish. Sasa unanifuata fuata nini? Maziwa mtoto, nataka maziwa. Mtoto mgonjwa mpeleke kwa babake mwingine huko. La hawla wala quwwata illa billah, fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahun, wakikunyonyesheni watoto wenu wapeni ujira wao. Kisha nini? Wa'tamiru bainakum bil ma'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Wa'tamiru bainakum bil ma'ruf, namkae mushauriane kwa wema kuhusu kukua kwa mtoto wenu. Mtoto mgonjwa, mtoto na matatizo haya, kwa maslahi ya yule mtoto. Atamiru bainakum bil ma'ruf, zungumzeni ya wema, ya busara, kwa wema. Wa in ta'asartum, mkizungumza mkikosana bei au mkikosana njia ya malipo, umemwambia nyonyeshe mwanangu nitakulipa kadha, labda nitakulipa 100,000 kila mwezi, nitakulipa 50,000 kila mwezi. Mwanamke akasema 50,000 ndio nitumie nini mimi? Situmii kitu hili hapo, mimi nataka 150,000, mimi siwezi, sina uwezo. Basi una haki ya kutafuta mnyonyeshaji mwingine. Ah, kuna mama fulani kajifungua kule ananyonyesha, anaweza kumnyonyesha mwanangu. Unamchukua unampeleka kule kwenda kunyonyesha. Lakini utakubali we mama mtoto wako umemzaa mwenyewe, ukatae tu kumnyonyesha kwa sababu malipo uloambiwa utapewa ni kidogo? Mama anakubali kumnyonyesha hata bure, si atupeleki chochote, na watoto wanalelewa. Baadaye unakuja kumnyang'anya watoto, watoto wangu hawa, maziwa hukutoa, chakula hukutoa, hukushughulika, ukawa wewe unakwenda na yako tu. Mwisho umeona kishakuwa ameshalelewa na mwanamke, kishakuwa mkubwa sasa, kama msichana, kishakuwa msichana, unakwenda nipe watoto wangu. Watoto wako walikuwa wapi siku hizo zote? Na mwanamke maskini anakupa, chukua watoto wako. Dhulma kubwa tunafanya, lakini hayo hayamaliziki hapa, mpaka mbele ya Mungu siku ya kiyama yatakuwepo. Mwenyezi Mungu anasema, mtume anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'anil ra'ya, nyote ni wachunga na mtaulizwa siku ya kiyama mlichokichunga mlikichunga vipi. Kwa hiyo sio kumwachia kumtelekeza mtoto wako tu, ukamwachia mke akalea, mke atamlea vipi mtoto? Atamlea? Utakwenda ulizo siku ya kiyama moja moja na utajibu. Sio hasira zako za kutoa talaka pia umsukumizie mpaka mtoto kawa umtizami, au tumbo la mimba ulitizami, umkate kabisa, awe huna msaada wowote kwa sababu tu mliachana wewe na yeye. Kuachana ni mambo mbali, na mimba na watoto na kunyonyeshwa ni vitu vingine. Kama kweli ni Muislamu, tekeleza hayo. La, utaki kuishi Kiislamu, we mshenzi mshenzi tu, ishi utakavyotaka wewe,
lakini Qur'ani inasema ikiwa mumepishana bei hamkupatana, fasaturdi lahu ukhra, mwingine kampeleke amnyonyeshe mwanao. Lakini kuna haki ya wewe kuhudumika katika mambo haya yote. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yule mwenye uwezo, ana uwezo wa kutoa kingi, atoe kingi. Alikuwa hana uwezo, na uwezo wa kutoa kidogo, atoe kwa nafasi yake. Ndio Qur'ani inavyohimiza, mwenye mali atoe mali yake. Mtu ana uwezo wa kumpa mkewe na kumnyonyesha mtoto wake na kumvisha na kumfa, atoe kadri ya ile nafasi yake, ndio kushukuru neema ya Mungu. Liyumfiq dhu sa'atin, anapewa amri atoe, mwenye uwezo min sa'atihi, katika uwezo wake. Wa man kudira alayhi rizqu, na yule ambaye riziki yake ina dhiki, yani ni mwepesi au riziki finywa nayo, au ni fukara kwa lugha nyepesi, falyunfiq mimma ataahu Allah, naye anaombwa atoe, anaamrishwa atoe kwa kadri ya uwezo wake. Mimi uwezo wangu ni kukupa hiki, naweza kutoa 20,000 tu, na ndo uwezo wake kweli, basi Qur'ani inamruhusu atoe, hakuna taklifu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, hamkalifishi Mwenyezi Mungu mtu kile alichokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia, anamwambia atoe hicho hicho. Na hii ndio system ya Uislamu mahala popote. Qur'ani inasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat, nafsi haikalifishwi, fanya kwa kadri ya uwezo wako, usijipe taklifu. Taklifu tena itakuwa haifai, kwamba wewe ndio umeambiwa kuna kutoa sadaka, basi ukajikalifisha. Unajikalifisha sasa, usijikalifishe, toa kwa kadri ya uwezo wako. Mie uwezo wangu wa kutoa bwana ni hii 500, ndio uwezo wako. Mie uwezo wangu wa kutoa ni 1,000, ndio uwezo wako. Lakini ubaya ni pale ukasema mie uwezo wangu kutoa ni hii 10,000, kumbe una uwezo wa kutoa 100,000. Unamdanganya nani? Unamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo liyumtaqdu sa'ati min sa, mwenye uwezo atoe katika uwezo wake. Mwenye nafasi atumie nafasi yake katika kulisha mtoto wake na kumnyonyesha. Na yule ambaye hana uwezo atoe alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito kutakuwa na wepesi. Na hii ni ahadi, ndugu zangu Waislamu. Ni ahadi hii ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uzito ila unakuja wepesi baadaye. Mtume anasema lau jaa al-usru wa dakhala al-juhra, ingekuwa wepesi umekuja ukaingia katika jiwe, katika shimo, basi la ata al-yusru wa akhrajahu min, ungekuja wepesi ukautoa ule uzito. Ukija wepesi hatman ilikuwa uje baada ya kupatikana uzito pale. Wewe pia taswiri maisha yako yote, lazima kulikuwa kuna uzito, wepesi ukaja. Unafuata uzito, wepesi unakuja. Wala usikate tamaa. Na kila unapoona kwamba mlango umekuwa mgumu kufunguka, jua nasri na ushindi na wepesi uko karibu, kwa njia moja au nyingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika faraghab. Anamwambia mtume inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Inna ma'al usri yusra, kakariri Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba ni kweli maneno haya, baada ya uzito kuna kuja wepesi. Kisha mtume akazungumza kwa bashasha na furaha, akasema la yaghliba usrun yusraini, haitoshinda usiri mmoja wepesi aina mbili. Nini maana ya haya maneno ya mtume? Tizama ukisoma hii
fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kuna maneno manne hapa, usri mara mbili na yusra mara mbili. Lakini mtume kasema kauli, kasema lan yaghliba yusraini usrun, haitoshinda wepesi mara mbili uzito mmoja, wakati uzito umetajwa mara mbili na wepesi umetajwa mara mbili. Lakini anasema mtume, anasema hapa uzito umetajwa mara moja na wepesi umetajwa mara mbili. Kwa hiyo kitu kilichotajwa mara moja hakitoshinda kitu kilichotajwa mara mbili. Kivipi? Katika lugha ya Kiarabu, usru ukitizama imetajwa kwa alif na lam, yusru imetajwa bila ya alif na lam. Na wanachuoni wa lugha wanakuambia ikija alif na lam katika kilma ni nakira, na ikija bila ya ni taarif, ikija bila ya alif na lam ni nakira. Kwa hiyo ile ilotajwa mwanzo ndo ile ile ilotajwa mara ya pili. Fa inna ma'al usri, usri hii ndo ile ile ilotajwa, inna ma'al usri. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Lakini yusra ilotajwa pale ni mbali, na yusra ilotajwa huku ni mbali. Kwa hiyo ni taaddud. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo kitu hichi kilichotajwa mwanzo hapa, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, al-usru al-awwal huwa nafsuhu usru thani. Uzito huu wa mwanzo uliotajwa hapa ndo ule ule uzito wa pili, lakini yusri hii ya mwanzo sio ile ile ya pili. Kwa hiyo yusri imetaaddud, imekuwa moja mbili, lakini al-usru imebakia pale pale moja, kwa sababu ya alif na lam yake ya taarifu. Kwa hiyo mtume akasema lan yaghliba usraini au usrani yusra, lan yaghliba yusra, hautoshinda wepesi mara mbili. Usrun, lan yaghliba usrun yusraini, hautoshinda huu uzito kuushinda wepesi uliotajwa mara mbili. Anakariri mtume, lan yaghliba usrun yusraini, kuwataka kuwatuliza watu kwamba faraja iko karibu. Hatoshindwa mara mbili yusra ambaye ametajwa mara mbili kuliko usra. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu Muislamu, ukiona dhiki, matatizo, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema fafirru ila Allah, kimbilieni kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunamkimbia Mungu, kuna kumkimbilia na kumkimbia. Kumkimbilia kwamba tukiwa na matatizo yetu tunasema ya Allah, tukiwa na shida zetu tunasema ya Allah. Masahaba wanasema inni as'alullaha hajatan hatta almilh, mi humuomba Mungu shida zangu zote mpaka chumvi. Najua nikienda kwa jirani nitapata, lakini kabla sijaenda kwa jirani nasema ya Rabbi, naomba chumvi. Ndio naenda kwa jirani, nimetegemea kwa Mungu, kwa sababu yule majirani wengine wana roho mbaya, mpaka chumvi pia hawezi kukupa. Atakwambia hamna, mumeo hakununuli. Lakini ikiwa umemtegemea Mungu mwanzo, anamfanya wepesi mpaka roho yake inakuwa inabadilika. Kwa hiyo tutegemee kwa Mungu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sayaj'alullahu ba'da usri yusra. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. Sasa history, Mwenyezi Mungu anataka kuturudisha katika history. Sote tulikuwa hapa tumesikia habari za kaumi Adi, kaumi Hud, Thamud, Firauni na watu wake, watu wa Nuhu, vipi walivyomkosea Mwenyezi Mungu wakadarikishwa na kuangamizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anakukumbusha, wakaayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, ikiwa wewe utaendelea kuasi amri za Mola wako, tizama waliokuwa kabla yako wewe ambao nao walikuwa na sira ya kuasi amri za Mola wao, wako wapi? Mungu aliwafanya nini? Wakaayyin min qaryatin, ni vitongoji vingapi, ni nchi ngapi, ni miji mingapi, atat waliasi an amri rabbia wa rusuli, amri za Mola wake na mtume na mitume yao. Fahasabinaha hisaban shadida, hisabu ya Mungu juu yao ikawa kali,
wa adhabnaha adhaban nukra, na adhabu ya Mungu ikawa yakuumiza juu yao. Fadhaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Fadhaqat vitongoji na miji ile baada ya kumasi Mungu, wakaonja adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa mambo yao walioyafanya. Fadhaqat wa bala amriha, mwisho wa mambo yao na utamu wake au uchungu wake wakaonja, maana yake wakaadhibiwa. Wakana aqibatu amriha khusra, na mwisho wake hasara. Mwenyezi Mungu aliwaadhibu adhabu mbalimbali. Tunasoma historia hizi zote. Kwa hiyo hizi tumewekewa tupate sisi kuzingatia. Lakini leo dhambi zote walizokuwa wanazifanya watu walioadhibiwa wamezikusanya ummati Muhammad wanazifanya wao. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kukumbusha tu, faka ayy min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusuli. Sisi tumewaadhi, fa'adhabnaha hisaban shadida wa adhabnaha adhaban nukra. Fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra, a'adda Allahu lahum adhaban. Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali. Adhabu kali kwa wenye kuasi, wakachupa mipaka katika amri za Mola wao na mtume wao. Adhaban shadida, adhabu kali. Mungu akisema kali anamaanisha kali. Sasa wanaambiwa wacha Mungu na Waislamu kitu gani? Fattaqullaha ya ulil albabi alladhina amanu qad anzalallahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum. Wanasema yenye wenye akili, na wenye akili wote ni sisi Waislamu. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili Waislamu. Kwa sababu mtu akijua kwamba yupo Mungu akamwabudu, tayari ana akili huyo, kuliko mtu akachukua sanamu alilolichonga mwenyewe kwa mkono wake kisha akalieka mbele yake akawa analisujudia. Ana akili huyo? Yeye ndo alikuwa asujudiwe na lile sanamu, kwa sababu yeye ndo alolitengeza, lakini yeye analisujudia sanamu alolitengeza kwa mkono wake? Au anausujudia mti? Au anaabudu ng'ombe? Au anaabudu nyota? Au mzimu ndo Mungu wake? Akili iko wapi? Wewe unakwenda kuabudu kitu ulichokitengeza mwenyewe kwa mkono wako? Au anaabudiwa mtu? Ndio maana akasema taqullaha ya ulil albab alladhina amanu, mcheni Mwenyezi Mungu. Yasikilizeni haya yote kuanzia suratul Talaq. Tulazimu fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni ukumbusho. Dhikri hapa ni mtume. Qad anzala Allahu ilaykum dhikran, amekuteremshieni Mwenyezi Mungu mkumbushaji, ukumbusho. Rasulan min rabbikum, ndio huyo mtume. Rasulan yatlu alaykum ayati Allahi mubayyinat. Dhikri yanaweza kuwa mtume kwa mujibu wa siyaqi al-aya, na dhikri vile vile ni kitabu cha Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr. Lakini kwa mujibu wa siyaqi hapa, fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni dhikri, ukumbusho, ambaye ni mtume. Yatlu anakusomeni, alaikum juu yenu, ayati rabbikum, aya za Mola wenu. Yatlu alaikum ayati llahi mubayinat, aya za Mwenyezi Mungu zilizokuwa wazi. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, apate kukutoeni kutoka katika kiza kukupelekeni katika mwangaza. Lakini sisi tunang'ang'ania, tunasema tutabakia huku huku kwenye kiza, wala hatuji kwenye mwangaza. Rasulan yatlu alaykum ayati Allahi mubayyinat liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa. Mwenyezi Mungu anasema, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuyafanya matendo mema
baada ya kuwasifu ulil albab alladhina amanu, kisha kaambia qad anzalallahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat liyukhrija alladhina amanu wa amilu ssalihati min adh-dhulumati ila an-nur, apate kuwatoa walioamini na kufanya matendo. Pakitaja walioamini hayabaki walioamini tu na wakafanya matendo mema. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu ssalihati min adh-dhulumati ila an-nur, awatoe kule kwenye kiza wapeleke kwenye mwangaza. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, atakayefanya hivyo imani ya kumwamini Mungu akawa nayo na kutenda matendo mema, yudkhilu jannat, Mwenyezi Mungu anamuingiza katika bustani tajiri kupita min tahti al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha abad, ataishi huko milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqan, riziki yake Mwenyezi Mungu ameiweka kwa njia nzuri kabisa, ameitengeza kwa ajili yake, amempangia kila kitu kinachohitajika cha riziki kule peponi. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu saba, hizi mbingu ziko saba. Wa min al-ardhi mithlahun, na akaumba ardhi mfano wa hizo mbingu saba, kwa maana kwamba na ardhi nazo ziko ngapi? Saba. Allahu alladhi خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بينهن لتعلموا ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na Mwenyezi Mungu ameumba ardhi saba, kuna pita amri zake baina ya mbingu na ardhi ili mpate kujua kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, na mujue kwamba Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu anakijua, ndani nje, nje ndani, mpate kujua uwezo mkubwa alionao Mwenyezi Mungu, alivomiliki na kudhibiti kila kitu. Mkijua hivyo, mara moja yenye mtasalim amri na mtakuwa waja wa Mwenyezi Mungu bora. Na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao watu ambao wanapewa mawaidha kama haya na wakayasikia. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.